Wishi mamangu angekuwepo, yote asingetokea. Alafu anza kupata picha na hisia kwamba hata kifo cha mke wake huenda kina mkono wake. Nakwenda kumaliza kabisa kabisa kabisa. Haziskana fanya mambo mbavu kama haya. Maswala ya kuongea na mwanangu humu ndani hakuna. Mazungumzo ya wewe na Kevin ni kule nje, lakini hapa kwangu hayana nafasi. Mama, unaongea na nani? Karina. Karina.